na Mungu na mbele za malaika. Na kuna baraka nyingi sana ambazo Bwana amezikusudia. Tuliona pia ziko aina mbili za udhaifu. Kuna udhaifu wa mwili, lakini pia kuna udhaifu wa roho au tuseme tabia. Na tukazungumza mambo kadha wa kadha hapo. Naomba nikimshie microphone vizuri, sisikii vizuri, naona ina mwangu kiasi fulani. Lakini tukaona pia hatua za kuelekea mauti, ziko hatua kadhaa tukajifunza pale, na tukasema au tukajifunza ili tushinde udhaifu lazima tuzingatie mambo sita. Na wiki iliyopita tulizungumza jambo la kwanza, na tukasema ili tushinde udhaifu ni lazima tutambue udhaifu wetu. Lazima utambue udhaifu. Na kutambua udhaifu, ukitambua udhaifu, ina maana yake umepata sehemu, umepata nafasi ya kushughulikia. Na kila mwanadamu ana udhaifu wake. Kila binadamu ana udhaifu, toka ulikotungwa tumboni kwa mama yako, na kadri jinsi tunavyoendelea, madhaifu ni mengi yametuzunguka. Lakini tukitambua, basi ipo nguvu ya sisi kuendelea mbele. Jina la Yesu libarikiwe sana. Sasa nataka leo tuzungumze hatua ya pili, au njia ya pili ya kuweza kudhibiti udhaifu wetu, ni kusoma na kujifunza neno la Mungu. Kusoma na kujifunza neno la Mungu. Katika kitabu kile cha Petro wa kwanza, ile sura ya pili mstari wa tatu, wa pili mpaka wa tatu, nasema kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia ukovu. Inatia moyo na inasisitiza juu ya kukaa kwenye neno la Mungu. Lakini ukisoma katika kitabu kile cha Wakolosai sura ya tatu mstari wa 16, tunaona pale neno la Bwana nalikae kwa wingi ndani yenu na hekima yote, mkifundishana kuonyana kwa zaburi, nyimbo, tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Lakini ukisoma katika kitabu kile cha Zaburi ile ya 119 na mstari wa 9 mpaka wa 12, tutakwenda kuangalia tu ile mstari wa 12 unasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Moyo wa mwanadamu ndio kiwanda au kituo cha kuzalisha tabia, kituo cha kuzalisha. Humo moyo wa mwanadamu unazalisha vitu vizuri, unaweza ukazalisha madhaifu, unaweza ukazalisha nguvu. Na moyo ndio unaosukuma matendo. Moyo unasukuma matendo, yawe ni matendo mabaya, moyo unasukuma matendo, unasukuma matendo, yawe ni mema, moyo unasukuma. Unaona jamaa moyo wake kunatoka vitu mbalimbali mbali. Na ndio maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 na ule mstari wa 18 mpaka 20 inasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni. Maana yake vyote vinavyotoka katika kinywa lazima viwe vimetoka mioyoni mwetu. Sasa dawa ya kutusaidia kuondoa hayo madhaifu, makorokoro yaliyomo ndani ambayo yanaonekana nje, ni kwa kuwa watu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku za leo kuna changamoto kubwa sana ya kusoma na kujifunza neno la Mungu. Hapa nina mifano mitatu ya aina ya Wakristo katika kanisa la sasa, katika hatua za kujifunza na kusoma neno la Mungu. Hapa nimeweka kuna kundi, kuna aina ya wasomaji, na mpango, nyakati, kichocheo, na mwisho kabisa matokeo. Aina ya kwanza mimi nawaita washirika au Wakristo wasiokuwa, nimeweka ready, maana yake hatari sana. Wao wako kanisani lakini hawakui. Watu hawa hawana mpango wa kusoma Biblia. Biblia ina kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Sasa hawa hawana mpango wowote. Na nyakati zao sasa za kusoma neno la Mungu ni wakati wa ibada. Inapokutwa kija kwenye ibada, tukishasoma ili neno likishafunikwa hivi, ni mpaka siku nyingine tena ya Bwana. Haina ya kichocheo cha wao kujifunza maneno ya Mungu ni mahubiri. Na hawa wanakwasha koo ya kiroho, kwa sababu neno la Mungu ni chakula, hawana chakula, kwa hiyo wanakwasha koo. Aina ya pili
Aina ya pili ni washirika wa siku nyingi. Hebu sema washirika wa siku nyingi. Wana wanaogopa kusema. Sema washirika wa Kristo, washirika wa siku nyingi. Au wa Kristo wa siku nyingi. Sasa hawa kwenye mpango wao hawana mpango maalum, na kama wanao mpango hawausimamii. Ni wale watu ambao yanaweza yakawepo mambo, sasa ninataka nisome neno la Mungu. Anaanza kitabu cha Matendo sura ya kwanza. Akifika sura ya saba anaacha hiyo. Anakaa mda baadaye anaanza tena. Hello. Hawa hitaji lao kubwa au nyakati za kusoma ni kukiwa na uhitaji. Kuna mambo fulani anapitia au kuna kitu fulani anakikumbuka, sema ngoja niende kwenye neno la Bwana. Watu hawa kichocheo chao ni mahubiri, kama hivi ninavyohubiri hivi inawaingia kulikweli. Lakini hawa pia kama ni mtu ana huduma au ameambiwa kwenye kanisa la nyumbani atahubiri, ndio wakati akisikia anakwenda kutoa huduma, ndio anaanza kupekua Biblia na kusoma kwamba nitaenda kuwapa nini watumishi wa Mungu. Kwa hiyo anasoma kweli kweli. Hawa wanaduma. Hawa hawana mistari ya kukalili moyoni. Nikuulize saizi hapa, wangapi wana mistari 20 imo moyoni? Yani 20 hani imo. Akianza kuomba anaweza kawa anaunganisha tu mistari. Usinyoshe mkono, usije katia nani kidogo hapa nikavuruga kidogo kabla hatujafika huko nikawasogezea karibu. Hao ni washirika wa nini? Wasiku sio wewe. Wasiku nyingi. Hawana mistari ya moyoni. Kwa sababu hawajawa na nafasi na muda wa kujifunza. Hawamalizi Biblia. Hii Biblia neno la nani jamani? Ni neno la nani? Sio la mkuyu, sio la mchungaji nani? Ni neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo kimewekwa kwa ajili ya nani? Ni nani asome? Sema mimi. Kutoka, Kumbukumbu la Torati, ni wewe. Walawi, Matayo, Luka, Ezra, Ruthi. Sasa mbona Yeremia usomi? Mbona Ayubu usomi? Mbona Esther usomi? Halo. Baba mchungaji hapo umeanza vigumu kweli. Hawa hawazai. Maana yake hakuna neno ndani yao linalosababisha vitamini za kiroho wakawa na uwezo wa wao kuzaa. Aina ya tatu nawaita washirika wanaokuwa kiroho. Ni maombi yangu asubuhi ya leo wote tuwe kwenye kijani wa Kristo wanaokuwa kiroho. Na wewe ni moja wapo ya mtu anayekuwa kiroho, sema amen. Amasika basi. Hawa wenyewe mpango wao ni maisha yao. Kila siku wanasoma neno la Mungu. Hawalali bila kusoma neno la Mungu. Hawakai bila kutafakari neno la Mungu. Usiku na mchana wakiamka wao ni neno la Mungu. Kabla ya majukumu mengine anahakikisha kwanza anailisha roho yake, kwa sababu akilishwa roho yake itakuwa na nguvu. Ikishakuwa na nguvu atayashinda madhaifu. Hawa watu mtindo wao wa maisha ni nyakati zote ni neno la Mungu, asubuhi, mchana, jioni. Hawa wanasukumwa na kukua rohoni, yani wanatamani kumfahamu Yesu Kristo. Ile shauku yao ya kutamani kumfahamu Yesu Kristo inawafanya wamtafute Yesu Kristo katika neno lake, kwa sababu hatuwezi tukakua bila kujua tunatakiwa tufanye nini. Hatuwezi kukua bila vitamini za kiroho. Kiumbe chochote ili kiweze kukua lazima kiwe na vitamini, na vitamini tunaipata katika neno la Bwana, sema amen. Huko ndiko tunakopata vitamini. Na hawa matokeo yake wanakuwa ni washirika wa Kristo wa nguvu. Ninakuombea kwa jina la Yesu, uwe Mkristo wa nguvu sana, uweze kuzaa sana, uweze kushinda. Jina la Yesu libarikiwe. Zipo faida za kusoma neno la Mungu. Cha kwanza, faida ya kwanza kabisa, neno la Bwana ndio chakula chetu. Kwa hiyo kikiwa ni chakula chetu, maana yake kila siku huyu mtu atakuwa anakula vyakula vya vitamini. Hii ukisoma neno la Mungu linakupa vitamini.
za kiroho. Kwa unakuwa giant kiroho, unakuwa na nguvu, ufahamu wako unakuwa ni mkubwa, unamshinda shetani, unashinda yule udhaifu. Hallelujah. Maisha yetu kila siku ni kama mbegu inayozaa matunda mbalimbali. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, maisha yako yawe faida kwa wengine. Watu waje waule wema wa Bwana kwenye maisha yako. Zile tabia zako zenye nguvu, watu wa zile matunda tofauti tofauti. Ndio maana Biblia inasema, lakini tunda la roho ni upendo, uvumilivu na kadhalika na kadhalika. Yale matunda yote, neno la Bwana linapokuwa ndani yako, watu wote wananeemeka. Kila mtu anafurahia, anachukua tunda analolipenda kwa ndani yako kwa sababu unatoa matunda. Jambo la tatu, tunapokosa neno la Mungu, tunakuwa ni mbegu isiyo na afya, dhaifu. Naona ule muhindi kule, dhaifu. Maana yake yale madhaifu yetu yale yanaonekana kwa uwepesi kabisa, na tunakuwa kero kwa wenzetu, tunakuwa kero kwa familia zetu. Unaweza ukawa kero kwa watoto wako, unaweza ukawa kero kwa mume wako, ukawa kero kwa mke wako. Ukifika nyumbani watu wanakuangalia, huyu mzee huyu, basi tu hawana namna, kwa sababu wewe ni baba yao. Wangekuwa na namna ya kubadilisha baba, yamkini wangesha kubadilisha. Ila sasa basi, hamna namna. Yesu Kristo anatamani sisi tukue kwenye maeneo yote. Na ukuaji unategemea shauku. Unaweza ukakua eneo moja, halafu eneo jingine ukawa ni dhaifu, unahitaji neema ya Bwana. Sasa hapa kuna mambo machache ambayo nataka tuangalie mfano kidogo.